mchungaji na mwamini ni vicha. Ndio maana kuna Bwana mwambie, ndio maana kuna Bwana hodari, hodari wa vicha. Lazima kushike mkono kuingia katika hilo lango. Amen. Sasa sababu watu wengi huuzia mambo muhimu kama haya na kuyaweka kando, hawadhamirii kabisa. Kwa sababu wanasali, watasema tunasali pale, wanafikiri itakuwa. Haiwezi. Ni kwa wale waliotakiwa. Mwangalie na kumwambia ni kwa wale waliotakiwa. Ukumbuke jambo jingine niliyosema jana, sijatumwa kwa kila mtu, nimetumwa kwa mtu fulani. Na sijatumwa kile eneo, nimetumwa katika eneo fulani. Kwa sio swala la kwamba tunasalika, ni swala la wale waliotumwa kwa wametajiri. Wanataka kuona haya anafanya kazi. Sio swala watu wako karibu na mimi hapa. Sio swala naimba kwaya hapa. Sio swala mimi mwe kiongozi sehemu fulani hapa. Hili ni swala la kudhamiria. Maana Mungu mwenyewe anaangalia waliodhamiria. Amen. Hakuna mtu anayesema kwamba hakuelewa hapa. Kila mmoja alishirikishwa kabla na akaandaliwa kabla. Kwa hivyo hakuna nafasi ya kusema natoka mbali au natoka karibu au kazi nilemea au kuna fukuzia pesa, hiyo ni ya kwako. Au tulikienda kusherekea siji wake, hiyo ni ya kwako. Sisi tumedhamiria kwamba 2014 maisha yetu yasiwe jinsi yalivyokuwa mwaka 2015 na 2020. Sawa? Tunataka kwenda utukufu mkuu, heshima kuu, uweza. Nimekaa nanyi miaka hii na nawezekana kwa sababu kujua hilo nikajifananisha na mazingira mlionayo. Nafanana ngoja friend, no, hapa sio mahali pa kuchana Mungu, hapa ni mahali pa uhakika. Amen. Kwa hiyo wale walio na uhakika walidhamiria ndio tunaenda nao. Haijalishi sura yako inaingia vizuri pia. Nina maagizo machache hapa tena ya muhimu sana, nimeambiwa niweze kuwapa. Kama unaweza kuandika utaandika, lakini pia nitaenda kwa kasi kwa sababu najambo pia na kugusia, maana tumebaki na siku chache kwenye mwaka 2021. Jana tulizungumzia kwamba mafuta hutumika kupaka, hutumika kwenye kuandaa mtu na pia kuweka katika mtu katika nafasi, ndio. Kwa hivyo nataka kuelewa katika huo mkesha pia utakuja na wale wenye cheti cha ndoa pia nacho, wale wenye vyeti vya elimu pia nacho, leseni za biashara pia nazo, au wenye biashara lakini hawana chochote cha kutenda bidhaa ya biashara yao. Siku hiyo itapakwa mafuta kwa ajili ya kuweka wakfu, kwa ajili ya utele, na kama kuna wizi au nini upate kurejesha. Amen. Na wale ambao sasa wanashangaa, sasa mimi sina cheti cha ndoa, utajua utaleta nguo, utaleta nini, utajua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hai. Kwa hivyo utakuja na kile na kile ambacho unajua kinyenye kitapakwa mafuta. Inaeleweka? Kwa kuna mtu anasema sikujua. Sasa kwa nini Bwana anashitaka uje kila mara? Kwa sababu ukija leo kesho jana, maagizo ya kesho ni tofauti na leo, si ndio? Sasa wewe utaendelea kesho na maagizo ya leo, kumbe sio hivi. Kumbuka ukikubali na kutii maagizo, sio kiwango cha maombi yako, sio kiwango cha kufunga kwako, sio kiwango cha ujuaji wako, maana sio kwa uweza wala sio kwa nguvu, bali ni kwa Roho wake. Kwa kiweza kutii maagizo yake, ndipo unaweza kupata ahadi zake. Kama nimesema tuweze kuhudhuria siku zote, wewe uhudhurie wala uonyeshe kuhudhuria, au unahudhuria alafu naacha kuhudhuria. Nimehudhuria jana, neno lile limenibariki sana, kwa hivyo leo nikae shauri zako. Mtakaposikia sauti ya Bwana Mungu wenu kwa bidii kutunza na kufanya
yote ni wagizayo leo. Ndipo Bwana Mungu wenu atakapoinua juu ya mataifa yote. Na baraka hizo zote zitaambatana naye, zitawatafuta na kuwapata na kuwakutana. Ni kwa kufanyaje? Kwa kusikia sauti. Maana yake utii maagizo. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa katika nchi hii na katika nchi nyingine niwahi kuhubiri Malawi. Wa Malawi walinifurahisha, walikuwa na utayari wa kusikiliza. Na kila itwa kuleo walikuwa na ongezeka. Kwa siku zangu sasina kitu leo kama Malawi, mzuzu mtao litoa shwari. Niliona watu wenye kiu. Yalikuwa ni maombi yangu Mungu awainulie mtumishi. Nashukuru leo Malawi wana watumishi wa kipekee. Mushiri pia anatoka Malawi na amerudi Malawi. Amen. Kwa unasikia hivyo unafurahi kwa sababu najia kwa katika taifa. Taifa linafanikiwa. Amen. Lakini najia si heshimika katika taifa lake. Hajalishi. Elisha alikuwa nje ya Lamu. Lamu, lakini waliokuwa ndani ya mji walikuwa wanachinja watoto wao watakula kwa sababu ya njaa. Lakini Elisha yeye anakula na watu wake. Wala anashinda. Wala kuna adui kumkusa. Hiyo kitendelea Wafalme wa Pili 6, mlango wa 6. Kitendelea anachosema na mlango wa 7. Kwa hivyo haya mambo ni mambo tuliyoyasikia, tuliyoyaona, wengine tumeyagusa na ushahidi nayo. Kwa tunapokuja mbele zenu hatuji tu. Kwa sababu wewe ni muhimu sana na roho yako ni muhimu kwa maana Mungu mwenyewe. Aliona thamani yako inalingana na yeye. Maana kila kitu alichokiumba kina neno lake. Lakini hakugusa ukishika kwa mikono yake. Alisema tutaweka. Alipofika kwa mtu, alisema tuumbe kwa sura na mfano wetu. Akamshika. Ni mwanadamu tu ndio Mungu amesema ana sura na mfano wake. Kwa Mungu peke yake aliweza kukufia. Roho yako ni ya muhimu sana, sio kuchezewa. Kwa hivyo siwezi kuja hapa na maneno ya kuchezea roho yako. Baada ya kusema hayo, ameniambia hivi niwaambie na pia nijiambie. Ngapi nasikia? Amesema tubu na kuacha dhambi. Tubu na kuacha dhambi. Ili kuingia katika neno lako, anataka mtu ambaye anamshika. Unaweza kupaka mafuta lakini wewe mwenye dhambi. Na hujatubia. Ikawa umepaka tu mafuta unang'aa. Ngapi? Kwa kuna kitu kinaitwa dhambi, kuna kitu kinaitwa makosa, kuna kitu kinaitwa uovu. Inaweza kuwa upande wa baba yako au wa mama yako au kama umeolewa upande wa mumeo na upande wa huku ulikotoka. Na kama umeoa upande wa mkeo na upande wenu. Ngapi? Maana yake Mungu ni Mungu wa familia. Alipoumba Adamu na Hawa, alitaka kujizalia watoto. Ngapi? Ndiyo maana katika bustani aliwaweka, lakini hawakuzaa mtoto kwa sababu alitaka wazae mtoto au watoto katika muda na majira. Aliweka kwa ajili ya kuzaa watoto. Kwa hiyo cha kwanza alitaka waelewe mazingira na kanuni za bustani ya Edeni, kwa hiyo uzao ule uweze kuzaliwa katika taratibu na utaratibu wa Mungu. Walipokosea taratibu zile, waliondolewa nje ya taratibu. Kwa hivyo wakazaa watoto wao nje ya taratibu. Na hivyo shetani atapata nafasi ya kuzaa na mwanadamu. Kwa wapo wana wa Mungu na wakati huo pia wapo wana wa shetani. Ndio maana ukisoma Biblia walitoka wanane katika safina. Lakini cha kushangaza kuna mtoto alilaniwa baada ya kutoka kwenye safina. Kusoma Mwanzo 8 mstari wa 8, Mwanzo 9 mstari wa 8 kuendelea. Anaitwa Kana. Alikuwa mtoto wa Hawa. Na kalani. Lakini ukisoma pale mchakato unaanza kuelezea Nuhu alikuwa uchi kwenye nyumba ya kwenye hema lake. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anaweza kuwa uchi kwenye hema lake. Jamani, wewe una nyumba yako, chumba chako. Mchana unajivua nguo na lala. Kuna tatizo na hilo. Kwa sababu inasema alikuwa uchi hema ni mwake.
na alikuwa mkulima wa zabibu. Kwa hivyo na pia alikuwa ni mlevi. Kwa akaenda kwenye kazi yake akaacha familia. Akaenda kazini mbali. Akapenda kazi yake. Akaacha familia, akaitelekeza. Kwa hiyo katika kufanya kazi zake kule, nini kilichotokea? Akafika mahali akasahau nyumbani. Biblia inasema akalewa. Kwa hivyo mtoto wa kwanza aliyekuwa na ngozi kama ya kwa akacheza mchezo na mama yake. Kule mchezo alipocheza akawaambia na ndugu zake wawili, Mwanzo 9 mstari wa 18 kuendelea, unasoma anasema wana wa Nuhu waliotoka katika safina. Wana wa Nuhu walitoka katika ni Shem na Ham na Yafethi. Na Ham ndiye baba, ndiyo baba wa Kana. Sasa Kana natoka ingiaje? Kwa sababu kule ukisoma walingia wanani. Sasa Kana natoka wapi? Jamani, mnaisikia hapo? Amesema tubu na kuacha dhambi. Sasa nimeanzia, nimejikuta nazungumzia hivi. Inaeleka vizuri? Ndio maana tukazungumza kuhusu nira zile. Nira na kupelekesha kufanya dhambi ambayo wewe mwenyewe hutaki kuifanya, lakini unajikuta unafanya nini? Maana yake shetani bado ana muunganiko kwako. Unaelewa vizuri? Sasa hapa anasema hawa watatu walikuwa wana wa Nuhu, na kwa hao nchi yote ikaenea. Sasa Kana anatoka wapi? Maana ni watatu. Kana anatoka wapi? Maana ni watatu, lakini Kana anatoka kwa Mungu anataka kufikiri, wewe mtu anakufikiri, sio naenda ile tu amen. Yenu alikuwa amelala awahubiri asiofikiri sasa. Akashika shuka, sija kaenda endaje akamfunika. Acho uongo. Kama mishino kwa tufunguo au kuuliza Mungu akwepo. Inaingia vizuri jamani. Anasema hivi. Hii nakupa uelewe kwa nini dhambi inaingia katika familia. Kwa nini naombea familia yako? Sawa? Kila mmoja ametoka kwenye familia. Ujue baba yako simjue, lakini ni familia. Amen. Ili wewe usije kuzaa pasipo, yani usije mtoto wako anazaliwa alafu akufaha. Kuna wale watelekeza. Sifikiri ile ni dhambi. Anazana mbinti wa watu anamtelekeza. Ni dhambi. Na wewe kwa nini uzalishe alafu telekeze? Kuna dhambi. Kwa hivyo lazima udhamirie kwamba mzao wako hautaendelea, na hii inaweza kusababisha Bwana asikupe urithi katika vizazi 10. Sasa kwa sababu uko ndani ya Kristo Yesu, ni rahisi sana rehema, damu ya Yesu kanena mema juu yako. Amen. Atakwenda na watu tukua kwamba tunaenda mbinguni wewe leo wala kesho. Lakini Mungu anataka kufanikiwe chini ya jua. Ngapi nasikia? Amen. Kwa hivyo hapa anasema hawa watatu, sasa hawa watatu Nuhu na mke wake, na watatu na wake zao, wanane jamani. Sasa Kana nikatoka mbali. Na ukiendelea kusoma sema Kana akalaaniwa. Na nani? Sio na Ham baba yake. Akalaaniwa na Nuhu. Inaleta hilo. Yeah. Anasema mstari wa 20, Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu. Akaanza kuwa mkulima alipotoka kwenye safari. Akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu. Akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake, akawa uchi katika hema. Jamani, mtu akinywa pombe akalewa katika nyumba yake, kuna shida? Kuna mtu anajua kwamba kuna kosa lolote hapo? Kuna dhambi yoyote hapo? Nikanywa pombe nikalewa, au nikaenda nyumbani kwangu nikavua nguo zote uchi nikalala kitandani. Chumba ni kwangu, hema ni kwangu, nyumba ni kwangu. Hakuna mtu. Maana pia ni shambani kwao. Kuna dhambi hapo? Kuna tatizo hapo. Yeye anasema akawa uchi. Sasa tatizo ni uchi kwa nini? Kwa nini atuelezee uchi wake? Ema ni mwani. Maana kuna kitu kimetokea katika kinachohusu familia yake.
lakini ni uchi wa kwake. Biblia inasemaje? Usilale na mama yako. Utafunua uchi wa baba yako. Sasa kama alikuwa uchi yeye, maana yake kuna mtu amefunua uchi wake hemani mwake. Lakini kulewa kwa divai, maana yake amelewa katika kazi yake hii. Biblia inatuonyesha Nuhu tu kwamba sio kulima tu wa mizabibu. Pia aliweza kuchakata mizabibu yake. Hakuuza mizabibu, alichakata mizabibu. Maana yake aliweka na kiwanda akachakata mizabibu ikatoa divai ya watu kunywa. Kwa mtu wa kwanza kutengeneza divai alikuwa ni Nuhu, akawa na kiwanda. Kwa sababu huwezi kutoa divai pasipo kuwa na kukichakata. Wachana serikali ambazo zinaongozwa na watu ambao hasa Afrika akili zimelala, anachukua rasilimali anauzia wazungu, wao wanaenda kufanya, wanaenda kuzichakata, wanarudi kukuuzia kwa bei zao. Wakati sisi tungeweka viwanda tukafanyaje, tukazichakata tukauza kwa bei zetu. Na hakuna viwanda pasipo kilimo. Na kilimo tuzunguzi jembe ya zamani, tuzunguzi kilimo ya kisasa. Hatuzunguzi mbegu za kisasa, tuzunguzi mbegu za zamani za kwetu. Na tuzunguzi ya umeme. Sio kukata katika katika kama huu. Kwa ni rasmi wetu anesu niwe, ndiyo iwe inauzu umeme nchi. Kwa ni kisiwepo vio. Taasisi mbalimbali za kuwa na umeme. Ili mashindano ya umeme. Kwa ni tununua umeme kwa gharama wakati na mito mingi. Baada ya miaka 60 baada ya huko ni kama kuna ukaida fulani katika nchi na bara hili. Hiyo ndio tatizo. Amtakai kusikia. Mnafikiri mnaenda vipi? Sasa hivi Mungu amekupa nchi uilime na uitunze. Amina. Maana kila kitu kinachokitaji kipo katika nchi hapa. Amen. Lakini uovu na dhambi ndio unasababisha sasa tusiweze kuwa na akili timamu ya kimungu. Kwa hiyo akaenda kalima. Bibi nasema kama mkulima. Kumbe huku mwanzo anakuwa mkulima. Bali kwa kwenye safina kama mkulima. Wa mizabibu. Bibi nasema akanywa divai akalewa. Maana yake nini? Akawa saa zote yeye na kilimo na mizabibu. Na kutengeneza divai. Kwa hivyo akawa kama vile ameoana na kazi yake. Akalewa. Mwanzo anasema. Kwa hivyo akaishia kuwa huko. Nyumbani huko mama hapewi haki yake. Kusema Wakorintho wa kwanza 7 mlango wa kwanza. Wakorintho wa kwanza mlango wa 7 mstari wa kwanza hadi wa 5 pana. Sasa msinyimani. Hello. Sasa jamaa akaenda na mali ya mtu. Sasa Ham akaona, Ham mtoto wa pili, sorry, mtoto wa kwanza. Ham mtoto wa pili akaanza kucheza mchezo na mama. Alipocheza ule mchezo, mama akawa anamgawia uchi wa baba. Naye akaona, nikaambia ndugu, nikaambia kaka na ndugu yao. Alipoambia wao akakataa. Naona nisikia. Lakini mama tayari ana mimba. Sasa wakaenda wakamwambia baba yao kule. Maana yake ni nini? Wanamfichia uchi. Baba njoo fiche uchi wako, kuna kitu kinaendelea. Wakaenda kumuelezea, wao hawakuweza kufunua. Wakaenda kumweleza kwa hiyo wawili, wakaenda kumweleza kwa hekima, baba rudi. Rudi nyumbani, kuna tatizo. Sio kwamba Ham anafanya, kuna tatizo baba nyumbani. Sasa katika kuongea bila aoni ha. Anapokuja anaona mke wake. Ha. Sasa bina sema mtoto wa nani? Kana ni mtoto wa nani? Wa alafu Israeli inaambiwa iende kachukue nchi ya Kanaani. Kuna mtu kashangaa maisha yako, unamiliki vitu lakini kuna watu wanachukua. Unanunua shamba, kuna watu wanakudhulumu. Kumbe kunako ulizozaliwa sio. Naongea na mtu. Daudi akagundua tatizo lake, lakini ni mfalme. Alizaliwa nchi ya ndoa. Ndio maana hata baba yake alitaka kumsahau. Ilikuwa ni damu ya ndoa. Ungekuwa unasikia. Hujafahamu ninachosema. Kuna mama mmoja baba yake alikuwa anatoa kafara watoto wanapozaliwa, wanatolewa kafara kwa miungu.
Huyu mama anaitwa Ruth, binti wa Moab. Unaona nini? Aliolewa pamoja na Oprah na watoto wa Naomi. Sasa kulikuwa na njia katika Israeli kwa mume wa Naomi na watoto wake wawili wa kiume, wakatoka Israeli wakaenda nchi ya Moab. Walipokuwa kule watoto wake wawili wakaoa watoto, wakaoa Oprah na Ruth wa kule. Ingawa Mungu alishasema msioe kabila jingine, kwa wakachanganya damu. Kuchanganya damu pia inaweza kuleta matatizo. Come on. Naongea watu. Amen. Sikiliza. Muhaya anaoa mchana. Wachaga na matambiko yao. Wahaya na tayari una nguvu imeongezeka. Ili jeshi takapokuwekwa hapa, kama unatambika ama ni ulevi, unakuwa maradufu kuliko ya Wahaya na wachaga. Kama ni biashara na ujanja na kuwa nao dabu dabu. Sasa hii vitu watu waelewe kwamba vipo. Ndio maana ukiangalia Wahaya wanasema usioe kabila nyingine. Mchaga anasema usioe kabila nyingine. Mkuri anasema usioe kabila nyingine. Lakini sasa tunasema tuma moja ngoja tuolewa. Katika Kristo hakuna ile kabila wala lile. Sisi ni mamoja. Lakini katika huo mmoja lazima tujue jinsi ya kuondoa mizizi ya fitina katika uzao wetu. Pamoja sisi ni wa Kristo Yesu. Ndio maana Yesu anakuwa sababu ya sisi kuwa na toba ya kweli. Maana ya kukeuka kwa chana na mila desturi katika kweli. Sio kama nimetubu, kwa chana nayo katika kweli. Naelewa katika? Amen. Inaingia katika? Amen. Hebu angalie baada ya miaka Mungu anasema nchi ya kama. Ndio mnaenda kuichukua. Na ukianza kufuatilia kama inakabila pia Moabu. Na Midian. Moabu na Midian ni watoto wa Lutu. Aliyezaa na watoto wake wa kike wakatula na kimbia. Lutu alizaa na watoto wake. Akazaa nao watoto wawili walitoa Midian. Midian na nani? Na Moab. Ambao ni Iraq. Le. Na Iraq. Unaanza kuelewa sasa. Angalia usumbufu wao na kusumbua Israeli. Lakini ni ndugu wa Ibrahim. Lazima waangalie ulitokea wapi. Ndio maana hata Yesu anaanza ukoo wa Yesu ili kuonyesha alikotoka. Kwa hivyo Ruth akaolewa na Oprah pia akaolewa na watoto wa Ruth wa Naomi. Nikifuta. Sio kwamba kuzaa, walizaa watoto lakini walichinjwa, wakatolewa kafara kwa sababu nchi ya ugenini hauna cha kufanya. Wakatolewa mimi. Kwa wakajikuta wana watoto. Njai nisha, inabidi sasa, kilicho tokea kwa sababu ya dhambi hizo, ikabidi mme wa Naomi afi katika ile nchi, nchi ya ugenini. Na ukatalia usife katika nchi ya ugenini. Uzao wako usife katika nchi ya ugenini. Wala mali zako zisije kataifishwa katika nchi yako ni nchi ya ugenini kwa jina la Yesu. Yaani wewe kama mdogo wangu sasa sio mdogo wangu tena.
kidamu. Manake hawa watu wamekuja na ubunifu wao wanaumba vitu vya kwao. Fikiria katika nchi ya Kana ndiko kuna michitu wakina Goliath. Wanafeli, walipiku, mpaka wale Waisraeli wakasema nchi inakula watu wake wenyewe. Na ndicho wanachozalisha, ndicho wanachodanganya watoto wetu kwa kuingizia vile vyuma kama vijitu au nini mazombi wanakula watu. Kukonyesha wanaenda kufanya watu wale watu. Hii chanjo wakichoma watu wanakula watu. Ninahamasisha ule nyama za watu ule. Yaani mtu ni mzima hivi nakula. Niliwaambia kitaka 2015 watu watakunywa damu za wanadamu, watakula nyama za wanadamu. Sasa na pia kisema kitu na kwa kweli lazima ufuatie. Kisha anachosema tunatokea. Shida yenu nataka kupata ajiriwe majina yenu. Kama vile hiyo jina lako sio ile mpumbavu. Eti hapo nitajua Mungu anakujua. Mungu anakujua pasipo hata jina lako. Hata Yakobo alikuwa ajulikane kwa jina la Yakobo. Mungu alijua ni Israeli. Amen. Lakini Yakobo alijua jina lake ni Yakobo. Mbona kwa mimi jina lako naitwa nani? Mimi naitwa Daniel Belzebu katika roho. Na Daniel ataki. Kwa nini nafikiri napataka siri? Sio mambo yangu, si jinsi nilivyo. Anavyotaka yeye. Sasa watu wengi wanafikiri uwezo wao. Kuna kitu kanuni zake lazima tuzifuate. Mabikira wale tano walichelewa kuingia kwa kuwa na mafuta. Ni shati walitakiwa wenda. Lakini wamejitunza miaka yote. Wewe ni mtakatifu lakini huna pesa. Wewe ni mtakatifu hauna nyumba. Wewe ni mtakatifu na maisha magumu. Wewe ni mtakatifu na ugua. Wewe ni mtakatifu bado unadhulumiwa, unakerwa, unafanywa nyanyaswa. Haiko hivyo. Maana kuna kitu ambacho sio sahihi. Amen. Ruta kaambia hivi. Rudini wanangu, kaolewa. Opra kasema hii ndio fursa. Umesemaje mama mkwe? Nenda. Ah, sawa. Naonekana kwenda kuna wanaume. Na Opra kwa mzuri. Kafiatuka. Kaenda zake. Na hii inatakana watu sitakio kwa batata wewe. Wasembata na wewe kwa hata zapa tundo unaenda kiuzae. Amen. Usiwekeze kwa watu ambao huwezi kujizalisha kwao. Never plant yourself with people you cannot apply yourself into. Kwa Mungu akataka mtu wa kujizalia, akataka familia ya kujizalia. Ndiye akapata Ibrahim. Kama nisikie. Kama wasa kodi. Ina get it? Unaweza kuona usumbufu fulani katika familia ni damu. Damu fulani inasumbua huyu mtu ni nira. Kama nisikie. Hijawahi kutubiwa miaka na miaka. Lakini watu wanaimba haleluya, haleluya. Ukitoka hapa nyumbani kunakuwa kama moto, jehanamu. Mimi ninasababisha, hela zipo kila kitu lakini ufurahie hiyo ndoa, ufurahie hizo mali. Maana kuna tatizo. Jamani, tunaelewana. Sasa Ruth yeye akasema sikiliza mama. Na Naomi saizi akasema nchi hii imenipa laana. Mimi sasa nitaitwa nani? Mara, maana yake uchungu, sio mtamu. Naomi maana yake mtamu na mzuri. Sasa akasema hapana, sina uzuri wa aina yoyote. Maana nimezaa watoto wamekufa. Na wajukuu wamekufa, na mume wangu amekufa. Sasa sina, siwezi kujizalisha tena. Sina chochote cha kuitwa nacho kama Naomi mtamu. Kuzuri langu la kuzaliwa duniani halipo. Akajiita mama. Unaweza naongea na wewe hapo umeshawahi kujiita majina mabaya. Mungu bado anakuangalia kwa jicho la pendo lake, bado wewe ni mtamu, ni mzuri kwake kama ilivyokuwa. Kwenda kuzungumza mwaka mpya. Atutalii najua wengine mtapata mwaliko wa Krismasi mwaka mpya na shetani anatumia hivi kuto kuja kwenye maombi yako. Mnafikiri sasa mkija, sasa kwa sababu mnaombaga, mnaimba, mna wachungaji, siji mna idara mbalimbali, siji nani, haiendagi hivyo. Aje kumbavu, haiendagi hivyo. Biblia inasema wapumbavu wamekataa maarifa. Methali 1:22 mpaka 33 kairudia tena. Kwa hivyo Ruth akasema, mama sikilize. Unahitaji watu kama hawa kwa mbatana. Amen. Aka
Akasema sikiliza mama, sikuwahi. Na juu niko toka na kufahamu. Sikuwahi. Katika ubichi wangu nitaenda kwa. Watu wako watakuwa watu wako. Naacha kila kitu kwa. Utajiri wote najua na wazazi wangu naweza kurudi kwa. Sirudi. Wewe ni mzazi wangu. Naambatana na wewe. Watu wako watakuwa watu wangu. Chakula chako ndicho mtakachokula. Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Unasikia nikasema? Ruti yako na sababu yoyote, Naomi yako na sababu yoyote kumzuia. Akasema twende. Walipofika nchi ya Israeli, kulikuweko na sheria ambayo ipo, Adila. Hauruhusi kuvuna mavuno yote shambani kwako. Lazima uache. Kwa sababu kuna maskini ambaye anatakiwa aje vune hayo ardhi. Sasa katika mavuno kuna wale wanaosaidia kuvuna, lakini yanaobaki nyuma inatakiwa sasa wale maskini wayavune waende nayo nyumbani ingawa wamemsaidia kazi. Sasa Ruti akashauriwa na mama mkwe Naomi, nenda kwa shamba la Boaz, ndio ndugu yako, ndio ndugu wa mume wako, ndio ndugu, ndio ukoo wetu. Akwenda ile ukoo, ndio ukoo wetu. Nasikia hapo. Huyo ndio mtoto wa shemeji. Nenda kwenye shamba lake. Lakini wakati huo kulikuwa na mtu ambaye amezaliwa tumbo moja. Yaani kwa tumbo moja na mume wake Naomi. Yeye alikataa Ruti. Maana alitaka uzao wa ndugu yake udidimie. Unasikia? Kwa kiwa shambani kule, nini, akana fanya kazi kuliko hata wote. Boaz akaja shambani akaangalia kwa sababu. Huyu ni nani? Anambia, kamwana wanaume. Naomi amerudi. Mpeni mengi. Mpeni maganda mengi atepeleke kuna. Sasa alipokuja nayo mengi naomi akaangalia akasema asanajia sheria. Ni pepi. Akasema yule mwenye shamba akasema ni pepe nyingi. Akasema, hebu nenda tena kauliza na hizo na. Akaenda, akambia anaitwa Boaz. Akasema, sawa. Sasa wakati wakisha vuna ni kama wasukuma. Kuna sherehe zinazofanyika. Mavuno yakishaisha. Sasa wakati mavuno, Naomi alikuwa anajua wanakuwaje. Akamwambia Ruti, nenda kwa Boaz chumbani kwake. Atakuwa amelewa. Nenda kalale miguuni pake. Boaz alipoamka, akaona chema chiko miguuni na jaoa. Na anajua watu labda wameona. Akasema tumalizane mzigo. Sasa ukishafanya hivyo, mwanae anamuoa. Kwa hivyo Boaz akasema, siwezi kuchukua tu. Inabidi tuweke kikao watu wote wajue. Kwa sababu kuna ndugu zako wanatakiwa kuoa. Wakaribu sana nao. Kwa kikao kikaweka. Yule ndugu yake na Naomi akakataa. Mzigo ukaenda kwa Boaz. Boaz akasema, nitakuchukua. Maana Boaz alimpenda kwa moyo wake. Bwana kupe anayekupenda kwa jina la Yesu. Na hilo pia linatimia. Hata kama kupendi sasa hivi, moyo wako utabadilishwa kupenda. Haleluya. Na hata kuheshimu. Haleluya. Kwa baba wote semeni haleluya. Amen. Sijasema amen, sema haleluya. Haleluya. Jamaa inaingia vizuri. Hii ndio tatizo, unajua kuna ushenzi mwingi, unashangaa wa baba wa mama hawataki kuja kwenye ibada kama hii. Kwa sababu napenda giza, hawapendi nuru kwa sababu nuru itawafunua macho. Nini kikatokea? Akaoa. Akazaa mtu anaitwa Obed. Sema Obed. Obed. Ruth akamzaa Obed. Na Ruth sio Mwisraeli, ni Moabu. Wale wanatokana na Ruth. Mbona nisikie? Sasa anachelewesha. Ukumbuke na Yuda pia alilala na mkamwana. Akapiga bao mbili. Kwa mkamwana anaitwa Tamari. Kwa hiyo Yuda hakuweza kutawala mpaka kizazi cha 10. Kizazi cha 10 maana yake miaka 1000 ipite. Kwa hiyo kizazi moja ni miaka 1000.
Jamani unasikia kila? Kuna inawezekana familia yake inatakiwa itawale lakini unajikuta mtawalaji kwa sababu kuna laana. Hata ukigombea una jina lako linakatwa lakini wewe ndio unatakiwa uwe. Unaweza kushangaa watu wanakupenda katika taasisi unatakiwa angalau upandishwe cheo. Upandishwe kwa sababu kuna laana. Labda bosi alishika shika mama yako kazini. Kapale pale kaingia na bosi akakataa. Kuna kataliwa kazini kwa sababu ulipatikana kazini na bosi lakini unaonekana unatakiwa wewe bosi na unachimbichiza kuwa bosi lakini utakipwa bosi usipatikana kwa njia ya halali kazini bali lakini pia unakataliwa. Kwa mpaka tobe itokee. Kwa hiyo maombi haya naomba ni kwenye kufungua macho Bwana atakutokezea atakuelezea 1, 2, 3 ndio kosa. Ndio maana nasema mfungo. Tangu tuanza kujaomba tunaombaga maombi tu. Inaanza kuelewa. Kwa kaza nani? Obey. Obey amezaliwa katika laana. Mama kajipeleka. Hawa mama wewe. Wewe kujipeleka kwa mwanamume. Kasema sasa hakuna. Hii nampa mzigo ili bibi ingie. Najua bibi kiingia na nioa. Unatelekezwa. Na chakula unabeba unapeleka. Eh. Wengine sasa mfumo kama huu eti mtu bana anataka kupeleka mzigo kwa mtu. Wewe ni pumbavu. Bwana unataka kufanya ushirati. Umefunga mbele za Mungu. Wewe hakuna kitu. Hivi naongea na watu? Amen. Nazungumza namna ya kushinda. Sawa jamani? Niendelea hili. Sawa. Hilo jingine tutaendelea kesho. Sasa kama wewe usikia hii sauti ndio utaendelea tu. Oh jamani. Ah. Inaingia kweli? Obey akamzaa Yese. Hicho kinaitwa kizazi cha ngapi? Cha pili. Yese naye kazaa watoto wanane. Sasa wa saba anasaulika maana yake inawezekana. Sindio? Daudi anakuja kutoa siri. Bibi yangu, mama yangu alipata mimba yangu hatiani. Maana damu inatembea. Sawa 51 hapa. Naingia vipi? Inawezekana wewe baba yako hajakuzaa hatiani. Lakini yeye alizaliwa hatiani au babu yake alizaliwa hatiani. Kama wazee wa zamani mgeni akija rafiki yake anamwambia kalale kwenye ile nyumba pale. Na katika kanuni ya Mungu hakuna mke wa pili. Maana hiyo anatakiwa mjakazi. Amevamia ndoa ya mtu. Kwa uzao wake atakiki kurithi pamoja na huyu aliyeolewa. Ndio kanuni ya Mungu maana ajili mtoto wa ajili hakuweza kurithi pamoja na Isaka. Kwa sababu anaitwa mtoto wa mjakazi hata rithi pamoja na mtoto wa mungwana. Mama yako ni mke wa ngapi? Hawataki nielewa sasa. Ndio maana naweza kupata huyu anakupiga chini. Huyu anakuja anakupiga chini. Kwa sababu binti kipale lakini zai nyingi, si ndio? Unashangaa binti wamekudonoa kama jini. Umekwenda shambani nakuta kuna ndege anaitwa soko zamani. Bwana Yesu asifiwe. Wiva bana. Wiva Kiswahili sijui anaitwa. Anakwaga hapa nyuma. Au njano alafu anakuaga na kama nini si ndio mnafahamu anadonoa mahindi kwa una mahindi unakuta hii mbona limedonoa alafu pembeni anaanza kuoza si ndio unaweza kudonoa huyu kaje kadonoa kawaida mbili kadotoa kwa bahati mbaya unaweza kwa huyu kadonoa mtoto na baba yake samani mlioko hivi maana hata mimi baba yangu simjui kwa hivyo ni rangi ile ile sasa jamani rangi rangi ni ile ile. Sawa? Sasa sisi sio nyani, msikie kasema manyani yale yale ni sisi ndio tofauti. Ah. Lakini mimi nishatuka. Ndio maana nimeoa. Wangapi mnanisikia? Lakini hiyo damu pia haijalishi wewe ni mchungaji, haijalishi nini, inaweza kutafuta na ndugu zako haijalishi wewe ati wewe udonoe ili uweke mimi. Uzae bini. Ndio ndio mnanisikia. Kuna jambo la kudhamiria sio sasa nimeshaokoka nimesha, no lazima uhakikishe unashikilia.
Hivi naongea watu sahihi? Amen. Hiyo shida yenu kwa nini afichae dhambi hata afanikiwe? Si ndio? Na mnasema afichae dhambi nini? Maradhi yatamfanya? Yatamuua. Utakiri unavyokuwa mwazi mbele za Mungu. Ndipo na kwani Mungu ajui, ndio maana anasema ungama. Maana anajua lakini anataka kanuni yake ungama. Maana yake umeelewa. Akupe msaada. Sasa Daudi akasaulika. Lakini akapaka mafuta. Lakini wakati muda baada wa Daudi kuwa mfano, wangapi nasikia? Shetani akachomekeza Waisraeli watafute mfano kwa namna ya kwao. Anasema yeye, wewe Samuel, tupe mfano wa namna ya kwetu. Mungu asiwe, Mungu atabaki kuwa Mungu lakini asiwe mfano. Tunataka mfano anayeonekana kama mataifa mengine. Na watoto wa Samuel walikuwa na malezi mabaya, kwa hivyo hawezi kurithi kwa sababu saa ya kufanya alikuwa haikuzaliwa. Lakini wa kumpaka mafuta ni Samuel, ndio nabii aliyetakaswa. Sasa watu wakataka kwa namna ya kwao, shetani akashinikiza, wakapata Sauli ambaye hakumtii Mungu baadaye. Kabla ya kile cheo, shetani huleta mbegu yake, ndio kana nakaingia. Sasa unashangaa wametoka, wametoka kwenye safina, hakuna dhambi. Inakuwaje tena Nimrod? Mwindaji anazaa na mama yake, mtoto anaitwa Tamuz. Bwana na Mwokozi anayeabudiwa na kusherekewa tarehe 25 Desemba. Kasome Ezekiel vizuri tutajua anachozungumzia. Hakuna cha mama nani tuombe. Hakuna kitu kama hicho. Tamuz alikuwa akiabudu jua, nyota na mwezi, ndio Mungu wake. Na sasa huyu mtoto anaitwa Tamuz, ilibidi sasa awe Mungu. Ndio baadhi Mungu wa baadhi, nyota na mwezi na jua. Ndio ile ile inaendelea bila. Ndio ule usao sio mtaka Yesu. Na Yesu amechanganya damu hizo zote ili kuwakomboa wale waliandikiwa kukombolewa, lakini walienda huko pia. Ndio maana kuna Tamari, ndio maana kuna mwanamke mmoja anaitwa nani, yule changodoro alijenga kwenye ukuta wa Yeriko, mnafahamu jina lake. Bila katika Mathayo moja inaelezea kuna wanawake wangapi bwana? Kuna Tamari, kuna Rahabu na kuna Ruth. Sawa jamani? Hao wanawake watatu ni noma. Sasa ukimwangalia Daudi, mke wa kwanza sio wa kwake, ni mke wa mtu. Kwa hiyo alikuwa mpumbavu, yeye mwanamume mpumbavu. Sina mpumbavu naba. Kwa mke wa Nabal akawa ndio mke wake. Mke wa mtu ndio akawa mke wake kwanza. Wa pili, mke wa kwanza kabisa alienda akatoa ngovi za wanaume 100 ndio mahali. Na huyu pia akanyang'anya. Unaona hiyo damu? Akanyang'anya mke. Alikuwa mtoto wa Sauli. Sauli akamnyang'anya yule mtoto. Akampa mke. Na huyu ndio mwanamke pekee alikufa tasa kwenye Biblia. Sasa ni dhiaki Daudi anapomchezea Mungu. Ndio maana wengi wanaodhiaki watumishi wa Mungu, wanapomchezea Mungu, wanapomtumikia Mungu. Wewe sasa ni utasa na kutana na hapo. Au kazi inaharibika mikononi mwako kwa sababu ya hiyo pia. Ngamna mja nao. Wanaotazama wanaelewa sasa. Kwa kuna chimbuko ya kila tatizo. Kila tatizo na mizizi yake. Lakini toba na rehema ni kukata mizizi sio matatizo. Daudi akawa mke wa pili. Sio kwa pesa zake. Alichukua kwa mtu. Yezeeli ndio alikuwa mke wake, ndiye mlipia mahari sasa. Kwa kusema Biblia inasema mke wa Daudi. Kwa wengine 9 walikuwa wa watu wa Babeli. Kwa Daudi alikuwa na wake 10. Sasa mwanae yeye akasema babu alikuwa na wanawake 10 Solomon. Akasema ngoja nizidishe mara 2. Akawa na wanawake 1000. Yana kana 700 alafu 300 ni nisemeni nipeni Kiswahili. Yaani 700 ni wanawake walionipiwa mahali. Jamani kwa tajiri. Kila mke amelipia mahari 700. Alafu kwa mwaka na miaka 360 sikia naingia. Unakoma, wewe unasema kama umeacha kuona. Hawa walikuwa nakoma mwaka mmoja hajaonekana. Ndio maana walikuwa wale wanaume wana kaa pembeni na bidii watolewa hapo kama ng'ombe, wanasema je, ng'ombe amenipi? Ng'ombe anaasiwa asi. Yaani ng'ombe analazimishwa kuasi, anaasiwa. Kwa wanaume pia walikuwa na asio wanaitwa towashi. Harusi. Malkia yuko hapa sikuwa leta mbegu mbaya. Alafu na wanawake 300
ni wadile. Na anajua kuchagua. Sasa inabidi kazane magoti. Hallelujah. Wewe jicheke tu hapo hapo pia yu. Inanipata vipi? Maana sivi babu yake kwa upande wa maji kwa. Babu yake kwa upande wao mimi nishajua kwa sababu nitelekeza kama namjua. Ngoma yake na yona kama sijakutana. Sasa hiyo nata mkacheke. Lakini hicho kinachotesa jamii na Mungu ni Mungu wa familia. Familia zetu zimeoza. Ukiangalia familia za watu waliookoka zimeoza. Familia wasioookoka pia zimeoza ndio basi. Papa anashangaa mtoto anavuta huko. Mwingine anaanza kuvuta bangi huko sekondari, mwingine shule ya msingi. Anaharibika lazima Mungu anakuja pia anapiga nini? Bangi. Alafu anasemaje? Tuanze na chocha wizi. Unajua huyo mbunge huyo. Kama baada kupiga lazima ndugu yake anapigaga bangi kaifurahi. Hawa anauzaga bangi. Alafu ni mwizi pia. Hodari, lakini huwezi kujua. Tutamfuatia Zimbabwe. Haleluya. Mimi ni nabii pekee yake asiyeogopa katika nchi hii. Kwa sababu nishakufa. Hawa ni yelenga. Hallelujah. Mtakaa mbali na mimi mkitaka, lakini ndio hivyo mtapata mafanikio. Kaa na mimi, kaa karibu na maji ili uwe na kijana. Amen. Mimi ninaongea hivi kwa sababu nimefanya kuongea hivi. Hebu angalia mtu amekaa hivi, amemeza kama amemeza wewe. Amemeza betri, si ndio? Unasema na sisi tu naongea tu karakara. Na hapo hajapiga msosi tangu asubuhi. Halo? Nimekuta mezani mama kaweka chakula pa. Nikasema ngoja nikae. Bwana wewe, twende. Nikasema lakini sio wewe. We. Nimekuja nikaiacha meza. Unaona nasikia? Angalia niko fiti hapa nimesimama. Si ndio wanawake? Elewa. Na kuelezea kuhusu hili utaki kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Inaleta jamani. Sasa Daudi ikawa mwanae akawa si mnaenda hivi jamu. Aiko hiyo ta. Hivi sio. Ni maana alikuwa na kitanda. Wapanda farasi wenyewe ni 15 na farasi zao. Maana ki farasi moja ni kama mita 3. Sasa 3 mara 15 zilisha na mingine. Kwa hivyo mita tuseme 60 kwenda huko, si ndio? Na mita 60 kwenda kitanda cha mtu. Wewe kitanda cha nani? Eti ukinunua 6 kwa 6 unaona melamba. Maskini wa ovyo kabisa. Sema wimbo ndio bora ni kurejea sasa. Alikuwa anafanya nini? Sema mhubiri tunajua alikuwa anafanya nini? Kazi yake kwa nini? Pamoja na ile alikuwa amepewa na Mungu. Na Mungu amnyang'anya. Lakini akaja kalifiugu kwa mtoto wake ni akaja kakenge huko. Anaelewa Yeroboamu. Rehoboamu, Yeroboamu akakeuka, Rehoboamu mtumwa akachukua ufalme. Jamani, naelewa na jamani. Ni maombi yangu mtumwa au mtu yeyote hata chukua nafasi ya uzao wako kwa jina la Yesu. Amen. Umeiona jamani? Ah, umeiona hiyo. Kuna mtu akaiba hela za Mungu. Anaitwa Aka. Kabisa mwisho. Alizamisha paka punda waka. Mama yake na baba yake na ndugu zake wote wakafanya. Unaweza kusababisha familia yetu ikapata madhara kwa sababu ya uovu wako. Inaingia kwa ni vyema anaposema tuchubu. Tudhamirie. Inaweka kwa. Fahamu sio kuweza wala ndugu zako. Dhamiria kuchoka. Sio swala la sasa hivi, ni swala la kuchukua muda, ndio maana nikwambia twende hivyo mpaka sika kupaka kwa nini? Sasa nasikia maelekezo leo nipa jinsi ya kutuka. Hajawahi kutuka. Tangu kwanza huduma hii. Hivi naongea mkuu hapa. Naona kama unanisikiliza sasa. Kuna saa unaona kabisa nijenge nyumba, lakini kuna kitu kinakuvuta. Kuna kitu hasa zao wa kwanza wa familia. Uwezi jua niko patikana. Sasa wewe ndio lango na nitakana na shirikaka na lango. Watoto wote wanaweza
ninangoja. Yaani kuna mtoto wa kwanza kwa baba na kuna mtoto wa kwanza kwa mama, sijui mama alizaaje hapo. Yaani mama kazaa na mwanaume mwingine, sawa, mtoto wa kwanza. Baba naye anakuja kwa huyo huyo mama, anazaa naye mtoto, ni mtoto wa kwanza kwa baba. Ni lango kwa baba lakini sio lango kwa mama. Uwe! Yeta nisaidie jinsi. Unaona hilo jambo jinsi ya kuomba sana? Ndandamu mdori ya kase ke ya kase. Anasema mambo yote nimeshafanya kwa mapya. Asante Bwana Yesu. Amen. Amjaelewa hilo? Ndiye kaniambia, ndio tafsiri hilo ndio sema. Hii mnanielewa kweli? Ndiye akasema nimeshafanya mambo yote kwa mapya. Na ile pia lipo kwenye Biblia. Mama yake alipomwambia ni mama, tazama nafanya mambo yako yote kwa mapya. Kwa ameshafanya kwa mapya. Haleluya. Yaani wewe kimbilio lako ni Yesu. Hauna kimbilio lolote isipokuwa nani? Yesu. Aliposema mimi ni njia, kweli na uzima, hakukosea, yeye ni njia ya uzima na yeye ni uzima. Hebu fikiri hivi. Eti baba, mama kazaa na mwanaume mwingine. Yule yule ndio mtoto wa kwanza kwa mama. Ndio lango kwa mama. Alafu baba naye akaja akaingiza sasa akaolewa. Baba akaingiza mbona? Ndio mtoto wa ngapi? Au mama anaweza mchezo. Mtoto wa kwanza, baba mwingine. Mtoto wa pili, baba mwingine. Alafu ndio anaolewa. Mtoto wa tatu kwa mama ndio lango la kwanza kwa baba. Lakini baba huyo pia aliwahi kucheza mchezo mwingine huko. Kwa bongo ngapi? Sijui wakuli atasemaje hapa. Waaya si nasema mawe. Na wachaka nasema I say. Jinsi wasukuma nasema aje? Wabosha. Haleluya. Inaingia vizuri hapo. Dhambi sio kutubiwa, inaendelea kula kama mchwa. Dhambi sio kutubiwa, inaendelea kula kama mchwa usiofukuzwa. Na njia kufukuza dhambi ni damu ya Yesu kwa toba na rehema ya kuniambia. Haleluya. Msikizeni hao watoto. No, kuna tatizo. Hata familia yenu inaweza kucheka. Wewe unatumbikia tu watoto. Kumbe tatizo liko kwao. Ukifuatia bibia yenu. Uyuyuyuy. Alikuwa kijijini kwenye kucheza ngoma kila baba na anapatia hapo pakwendea jioni. Asamani jamani. Yaani wanaenda kwenye ngoma anasema ni kazuri kana lakini tatapata leo. Wanajua dhaifu wa kila kinye kichaka ameshapata. Na nini ameshapata tayari. Wanaume wanajua kipata na mjizani. Na anakuja kwenye ngoma anacheza naye kapata. Wewe leo sasa unashangaa. Yaani hata kama utaki unashangaa. Kapata. Na wewe utakai kwenda unajikuta umeenda. Una wewe unaingia tu. Hello. Kuna nira. Na hiyo yote kutafuta jinsi usipate nafasi yako na usimiliki miliki yako. Unaweza kashangaa familia ukiangalia mtu hivi, unaona ni mtu ambaye ukoo wa kichifu ni mtu wa ufalme. Yule unaona anataji lakini hajawahi kuwa na chochote maishani mwake. Kwa hiyo anahitaji nabii kumwambia hicho. Hello. Sasa sihitaji pia maishani mwangu nakwambia una dikre. Maana hata mimi naye. Kwa hiyo nakuwa kwa mafuta ni unapenda nafasi hiyo. Angalia Samuel. Alimpaka mafuta bila kumwambia naenda kwa mfano. Baada ya kuona akaanza kumwambia. Nimeelekeza. Nimeelekeza. Hivi angalia watu. Unaweza kuna hota, una kama hali watu wanakuja na waambia mama. Anambia ah, tatizo lako ni hili. Acheni. Sio kwa wewe nabii. Wewe ni mfalme. Lakini macho yako yafanani. Unaweza kuwa na mali kabisa. Mali unazo, lakini maisha yako yamepigika kwenye hizo mali ulizonazo. Ufurahi chochote, afya yako mgogoro, kwa sababu laana haina dawa tofauti na damu ya Yesu. Kazana Mwenyezi Mungu na sala zake, hakuna laana inayotoka. Tashetu kuongeza mke hivi dini imesema. Dini imesema lakini unashangaa hii ni laana kweli. Lakini utoke kwa sababu umekazana na dini, badala ukimbilie Yesu. Damu yake ikusafishe. Sio kingi fulio. Watu wanajifariji tu kwenye madini zao. Sio kidini yangu. Uzilazia vijua ni dini. Ujue tuna nila. Kuna kitu ulozo umefanyika.
kitu chema pale ni mgonjwa lakini hawezi kwenda kuombea hapo dini yangu na nani nakufa na unaenda jehanamu shenzi kabisa kuna uzao aina ngapi wakishenzi wakitumwa wakigwana na wakifalme sasa ukishaokoka maana yake wewe ni wakiungwana na kifalme akawafanya kwa wafalme na makuhani kwa Mungu wewe nasi tumiliki juu ya lakini uone kama unamiliki juu ya nchi mchungaji mwenyewe amekazana mapambia kwenda mbinguni unafikiri unaenda siku hiyo maona ya mbinguni yawe kuona hili Afrika yetu ya kuchukua na mahubiri ya wazungu baada ya kuchukua ya Kristo yetu kwa unaona mchezo kana na na kana na kalani lakini mtoto wake wa kuzaa halali lakini kana na kazali na kana na kazaa ndio kina Nibroda wakataka kutengeneza ngazi ya kwenda mbinguni kwa damu na nyama. Kuna watu wanataka kuokoka kwa nafiki kwa mali zao kwa akili zao wataenda wapi? Hiyo hiyo. Ni wachawi wala nyama za watu, walozi, watafikao dini waabudu wao. Wamekaa sakramenti itakaye kusaidie. Kwanza kila ukila ile dini nyeupe ile ikusaidie kwa sababu ile wa Yesu ulipigwa alafu kawa na ma umebabuka ukawa na alama kuli kama ni chapati wa Israeli wanakula Mazda chapati zile za kusukuma mnazozisukuma zile si ndio si zinaungua si ndio ndivyo mwili wa Yesu ulivyo na akasema sile mwili wake tu unywe na damu sasa wewe mtu mmoja bila nakunywa shauri zako na kuambia kweli utabaki hivi vile unaenda jehanamu wakati na kuambia toka amen na Yesu anina chapati si wale mtaka kunyukumba ndio anaona iye kusaidii ni mabatizo mengi ya kusaidii ni laana kwako fadhali ya mabatizo nilikuweko na usipojitangua pia kwenye haya mabatizo nakusumbua huko hapo umeokoka lakini mabatizo yale yapata kule na kuabudu wako wapo yanakutokea kwenye ndoto zako huko jitenganisha na kile kidude kile kile rosa kile cha rosa yale mapepo 54 kule itaka usipotengana naye yangani oho na kuambia hukuna ukovu. Ndio maana pasipo roho takatifu ni nini? Laana. Na roho takatifu anakaa mahali palipo takatifu. Ndio maana mwili wako ni hekalu takatifu la nani? Roho takatifu. Sio sasa kisha kuokoka sio sasa dhambi itakufanya itakutafuta, makosa yatakutafuta. Isipokuwa wewe una mnafuu kitubu yanafanyaje? Unasamehewa na yanakuachia. Laana ya dhambi inakuachia. Sasa ni dhamira yako lazima udhamirie. Na mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Unashangaa vitu vyako na kufa. Unaweza kushangaa tajiri kabisa ni tajiri. Anaenda kulalia binti kwenye hizo mnaita nini? Madanguro, si ndio? Anashangaa hata kupromoka. Maana yake yule ameshamfanyishia mikataba na maagano ya kipepo. Wanachukua kila kitu. Unashangaa mifilisi. Unashangaa ukeni na uzi. Unashangaa jume kauzi. Unashangaa kile kikauzi. Kafilisika wewe karudi kijijini kijijini pia kuna kitu pressure akafa kwa kisukari lakini sio muda wake tunaambia waokoke wasikie na pia kuokoka sio mwisho ndio maana Yesu akaambia walioamini akaambia nyinyi mnaniamini ishini na langu mwe wanafunzi wangu na mkiwa wanafunzi wangu mtajifahamu kweli na pindo wewe uhuru sio maombi yanakuweka uhuru ni maombi ni kweli unayeomba katika maombi hayo yanakuweka yeye kijana anatazama alafu takikuja. Wewe baba na ndugu zako unanitazama matatizo yako haya. Unajua ninachokisema ni kweli. Alafu nang'ang'ania cheo ulichopewa kwenye dini. Unang'ang'ania hicho. Alafu takikuja. Shauri sana. Njoo ana. Wewe mama, acha na hayo mama. Njoo. Bii, usiniendee mdomo wako. Na kujana wewe hapo. Uliyekaa hapo ni kwa kipofu. Na wewe uliyekaa kwenye sana wewe uliyekaa dukani hapo na pangia na wewe. Wewe naongea na wewe roho. Oh. Ndio watu hapo. Unaweza kashanga mbona iendi? Unaweza kuolewa au kaoa. Mtu ana maagano mengi. Mwingine pia anayakuwa. Sasa mnapoana, wewe yako pia imeshalegea. Sawa. Yeye yako pia imeshalegea. Nasema tuombe. Sio kwamba hataki kuomba, lakini amtakaa muo. Tafuta kipata na kumuombe. Yeye hawezi. Jiulize kwa nini wewe aombe apate majibu. Huyu aombe. Kwa sababu kuna kitu kimekutenganisha na nani? Na Mungu anasema sio langu sio nzito.
wala mkono wangu sio mfupi kwa wokovu, isipokuwa dhambi zenu sana sana tisa. Mbezi katikati ya familia. Asiyeangamiza familia. Kikombe kisha furika cha dhambi anaangamiza. Lakini anavumilia watu. Unaingia ni dhambi, lazima udhamini. Ni maisha yako na familia yako na uzao wako. Uzao wako unamaanisha wa damu na nyama na watu ambao Mungu alishakuandalia wawe wako. Ambao wewe ni msaada kwao. Kila kilichoumbwa kinatatua shida fulani. Wewe umeumbwa kutatua shida ya watu na mambo fulani. Wewe ni wa thamani wa muhimu sana. Sema Mungu ndani yangu yatosha. God in me is enough. Mungu ndani yangu yatosha. Mungu ndani yangu. Kwa anatosha katika kila jambo. Onyesha tatizo lako Mungu wako aliko. Usionyeshe Mungu wako tatizo lako liko kubwa. Ah ah, onyesha tatizo lako Mungu wako aliko mkuu. Mungu wa rehema, Mungu wa fadhili. Kwa tatizo lako sikuendeshe. Dhambi sikuendeshe. Maana Yesu ameshakufa amefufuka yuko kaburini. Kwa hiyo atueni makaburini tena. Amesema tumeketi pamoja naye mahali pa juu sana katika ulimwengu roho zaidi ya falme na sultani zote. Sawa jamani? Inawaingia. Kwa unaona kama akalani akaleta uzao wa kina Nimrod ambao mpaka leo imesababisha maana hakuna aliyetupika. Leo watu wanaabudu mwanamke eti anabeba mtoto. Ni ile ile ukiangalia ucheo wanaofanya ni ule ule wa kina Nimrod. Angalia umoja wa Ulaya. Ni kile kile kitu. Na wanaenda kusaliti hiyo dini wakisema ni ya kichaa, alafu wao wanajiengua kama uzao wa Nimro. Kwa sababu Ulaya inaitwa Europa. Europa alikuwa ni malikia mwenye asili kama hii ya kwangu ya ngozi hii. Sitaki kutaja Afrika, kwa sababu Afrika ni jina la jemedari wa Ujerumani. Sawa jamani? Bara letu linaitwa unaweza kutaja jina la bara letu, unaweza kutaja ukasema Abyssinia. Wangapi nasikia? Ambaye ni Ethiopia. Ani majina mataifa yetu tangu awa. Kisuma kini. Inangibla. Na inchi chini ya Ethiopia. Chini ya Ethiopia. Ina maana yake. Maana yake Afrika mashariki ni inchi moja. Mbele za Mungu. Sio mataifa. Maana ndiko inakusemekana kulikiwa na kusema kumidini. Na wanyama wote watufukuziwa. Na dhahabu na madini yote ya papa. Ni nchi kama ya Afrika, lakini watu wake. Sasa wale wanachokifanya wa Amerika, wakishirikiana na dini, na CIA, na wa Fransa na wa Ulaya, ni kutengeneza madawa na vyakula vile vya wakimbizi. Nasikia madawa analetewa ya kuwafanya wadumae wasiwaze kuhusu mali zao. Hata jana, tarehe 10 na ngapi, jana, ilikuwa tarehe 20 na 1 na 2, si ndio? Desemba 2020. Walikamata madawa kule Syria, sawa, ambaye anatengenezwa kwa ajili ya kuwapa watu waendelee kupigana, wawe na ladha hamu ya kupigana, pigana na kuwa na chuki na wao. Na ni vidonge kama vile vya vidonge vile pipi vidonge vinaita. Vikana fanana hivi. Na hii kitu nimewaambia mara nyingi. Hii kitu kinaitwa Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa nembo yao ni uume wa miungu wa misi, asimis. Ndiyo mana wanabakabaka. Na hii kitu kinaitwa World Health Organization, shirika la afya duniani. Mungu wao ni nyoka. Ndiyo, kama nafikina kutania, angalia hospitali ya serikali yenu, langoni pale wanaweka nyoka. Manaki Mungu wao ni nyoka, shirika la afya duniani ni nyoka. Sasa hao wote na UNICEF, wote waliungana kutoka kwenye Umoja wa Mataifa. Na kumbuka ni wewe ume wa Mungu wa Kimisri. Yule Kahama. Mnasikia hapo? Lile jitu ambalo sasa Europa huyo ambaye sasa imeipa jina la Ulaya Europe. Mnasikia hapo? Ambaye alikuwa mwanamke, alikuwa kioga. Likatokea lijitu lenye pembe. Likambaka sana. Likazaa naye mtoto. Ndio hizo nchi kumi
za ulaya kisoma kwenye biblia wakina spain wote ndio maana unasikia mmoja wa ulaya na nembo yao ile ile ofisi yao jengo la umoja mataifa limejengwa kulingana na jengo lile la kwenda mbinguni walijenga wale wakina nembo inaitwa Babeli. Na lile lango lilikuwa Babeli la kuabudia Mungu wa Baali limeletwa Ujerumani. Na haya chanjo hili ni kufanya watu dumai waanze kuabudu huyo Baali, wawe kama zombi au kama mashine. Kataeni hizo chanjo zao kama Rais Magufuli alipokataa corona ipo, kwani mnakufa kwa corona? Kwani corona ikuzwe kuliko malaria na watu, ajali zinazoua watu, kansa na watu. Wameleta tena chanjo ya kansa, msikubali. Ni kansa inayo, yani ile chanjo wanasema tunawapa chanjo ya kansa shuleni, inasababisha kansa yenyewe na magonjwa mbalimbali. Msiruhusu watoto wenu kufanywa chanjo yoyote shuleni. Isiyoidhinishwa na serikali, hata angalau mwe na uelewa. Viongozi wengi wameshauzwa, wameshauza nafsi zao kwa shetani kama Ahabu mfalme, mume wa yule mchawi Yezebeli. Na dini ipo. Kwa hivyo vyakula vinavyopelekwa kwa Kongo na wakimbizi ni kuwapa hamu kupigana, wadumai katika akili, wabakane, wachukiane. Kwa hivyo wakati huo wanachukua mali. Ni maana nikamwambia baba wakati amechukua urais, alikuwa kwa ajili ya kuchukua rasilimali za Afrika. Na kamasisha ushoga. Nashukuru sana kwa Rais Museveni. Museveni nakamwambia ili tukubali ushoga. Na kuomba ni kuoe kwanza. Usiponizalia mtoto, basi ushoga ujisikie. Na saa zima hizo kati yao kasema, sio swala Museveni anaingia madarakani muda mrefu. Aendelee kukaa kwa sababu analinda kitu fulani, lakini pia anatakiwa angalie maslahi mapana ya taifa kuliko ya nyumbani kwake. Lakini analinda, anatunza, yani ule umungu wa Kiafrika. Mungu yuko Afrika. Alipoenda Ulaya wakafanya nini? Alipoenda Amerikani wakafanya biashara. Kondicho kinachoendelea, napoambia 2021 arufia adhabu, si wadanganyi, nimeanza kuwapigia kelele nawaambia. Sasa ili uingie kwenye hilo lango inahitaji kuja mtu. Sio swala tunasali JC. Walikuwa mabikira 10 wote, lakini watano hawakuingia. Aje kumbavu wako. Leo umekuja ibada, kesho ndio unachelewa. Haleluya. Angalau leo kama nyinyi wa Mungu, basi Mungu amewapa kuelewa. Inaumiza. Kuna saa nimetaka kutoka niende angalau hata Nairobi nikahubiri, hata Dar es Salaam, maana naona kila anambia wewe fungutu nimekuweka. Nilipoenda mjini sasa nilikana mahesabu makali sana. Kama nakuwa nilipo kutoka Kenya, mwili ukapungua na hautaka kurudi tena. Unaponisikia? Mama anasema, mbona ulipotoka Kenya ndio ukapungua hivi? Ulianzia pale pale Kenya. Nilikuwa na mahesabu mazito. Maana Kenya hawezi kunikata. Na Kenya watanielewa haraka kuliko nchi hii. Unadunguliza na watu. Mimi ni mtu anayeweza kuhusu familia yake. Ngamna nisikia. Lakini siwezi kuiba cha Mungu. Hiyo ndio shida tena. Bora ningekuwa namuibia. Unanielewa? Kwani nimefungwa.
nifanye kile cha Bwana. Lakini katika hiyo hali lazima nikubaliane na Bwana vile kama Bwana anavyotaka niwe. Lakini wakati huo Rumi 7 ndugu yangu Paulo mtume pamoja na upako wake anasema iko sheria tendaye kazi ndani yangu. Kile ninachotaka kufanya sikifanyaji najikuta nafanya kinyume. Ninapotaka kufanya wema kuna sheria ubaya inanitawala. Lakini kamuuliza ndugu yangu unaishindaje? Ananipa sasa katika Warumi 8 anasema tangu sasa yeye ndiye katika Kristo Yesu hakuna hukumu ndani. Kwa lazima nikubali kuwa ndani ya Kristo Yesu. Nikubali na hiyo ya Kristo Yesu. Niachane mizaa na kila namna yoyote nitamilie kuishi kila ambacho Yesu Kristo anasema. Sasa kama wewe huwezi kukiishi shauri zako ndicho ninachoona huduma hii miaka hii yote kati tunapofanya naona tunapaa. Wewe unajiuliza unafanya fanyaje? Mungu anapotupeleka ana fanya what na pepe kipiga sehemu kwa anasimama na baisikeli wananisalimia anafahamu kwa hakuna hata chumba unaweza kufanya ujinga ujinga barabarani au popote haipo unaweza kufika ufahamu unafahamika nani kanafanya ni Yesu zamani kwa sifahamu kwa kadri ninavyoendelea Yesu anaonyesha yeye amedhamiria kwa hiyo mimi lazima nidhamirie alafu niende na wale wadhamirie amen na usioni hivyo umezalishwa umezaa kule umeisha kudunduliza au magonjwa yamekudunduliza ukali nilipitia hayo mimi mama yangu alinunuliza na mimi magonjwa yakanidunduliza sasa inabidi mje sisi ni familia ili mimi ndio komando wa haya yote niweze kuelekeza njia hii isiwatenge. Haleluya, ndio maana yake na nashukuru mekuja na wale wenye moyo yote wamekuja na moyo wao wote wanaonanga nawaelekeza hata kwenye njia nyingine ile ya ndoto maono unaniona nawaelekeza si ndio namna hii? Amen. Namna hii shika sana hicho ulicho nacho. Sasa uzao wetu na kuwaje katikati ya uzao mwovu. Ndio maana saa 6 usiku kelele zilipigwa washikwa na mafuta hawakuingia. Kwa hiyo mafuta walio na mafuta ndio waliingia. Kelele zilipigwa. Halo, mlango ulifungwa na wasioingia kwa nini hawakuingia? Sema mafuta. Kwa nini walichelewa? Kwa nini hawakukomboa muda? Muda ni kitu kizuri. Komboeni muda. Maana zamani hizi ni zama za uovu. Sasa katikati ya waovu hapa tunafanikiwaje? Katikati ya maovu haya tunafanikiwaje? Katikati ya majanga haya tunafanikiwaje? Lazima tuende kwa kanuni. Lazima wepo nabii. Ndio sasa tutazungumzia kuhusu nabii atakapotuliza. Tutakiwa tuongelee leo lakini sasa sunane na noga hata hii yenyewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili sasa kabla ya baraka zetu tusije tukazalisha kitu ambacho kifai. Tumesha zaya sio faa na haya ya kafe sasa tuendelee na hiyo faa. Hata Ibrahim aliambiwa, fukuza huyo mama na mtoto wake. Waende mbali tutaki. Abaki waagano. Si ndio? Sasa waagano wakabaki na mimi walioguswa mioyo yao. Wanaonitazama waliogusa mioyo yao. Wanaweza kusupport huduma hii, kazi hii, twende kwa kasi waone mashaka. Amen. Na mimi nimechoka. Nimechoka na watu ambao hawajadhamiria. Nimechoka na watu wenye mizaa. Nimechoka na watu wasiojitambua. Mungu anasikia. Sasa nasema, nguni. Sasa kisome saa 59 pale. Haya yote nimezunguzia, tayaona. Mwingine baba yako au bibi yako niangalie alikufa kwa madeni unashaka unapata hela lakini unakuwa na madeni unaona nini kwenye Biblia kuna mama mmoja anasema mume wake alikuwa nabii akafa na madeni watoto wake wakaja kuchukuliwa na yeye kwa hiyo mtumwa si ndio na yeye akawa deni la nabii akawa kwa kile alichokuwa nacho kuna tukashangaa kazi unazifanya madeni yako una mshahara mkuu madeni yako una nafasi unawezekana hapa napoongea una cheo kikubwa lakini mkia wako hujatulia shimo lako halijatulia kamwe wewe unatafuta klabuni madanguro lakini wewe ni kiongozi wa kuheshimika kuna tatizo na ukijiangalia huoni kinachoendelea maishani mwako njoo mimi nina nafuku kwa sababu Bwana amenitoa huko. Amen.
Cheo chako kitakusaidia, shetani akupangi cheo. Sasa jamani, tupate mwelekeo, maelekezo, si ndio? Ametubu na kuacha dhambi. Lakini anaposema kuacha dhambi, ni dhamira yako lazima muonyeshe. Sasa angalia hatua ya kwanza kabla ya kukaribia lango la mwaka mpya, kabla ya kupakwa mafuta, kabla ya Bwana wa majeshi kukushika kwa mkono wake kwenda mbele yako, lazima utubu na kuomba toba. Lazima utubu na kuomba toba na rehema kwa makosa na dhambi ambazo umetenda kwa kujua au kutokujua. Naposema umetenda, hata kama baba yako na mama yako walitenda, ulipewa kiunoni mwao, umetenda. Umeelewa vizuri? Wengine wenu mna marafiki ovyo wanaoshirikishana utumbo, utumbo. Ujinga ujinga. Isaya 1 mstari wa 18 hadi 19. Kiena mpaka 20 utaelewa. Sasa 20 utaki kusoma, sitaki kusoma kwa sababu ina majanga yake. Haya, njoeni tusemeza. Ni swala la kusemeza. Sio swala la ni swala la kusemeza. Angalia ninapokuambia, ni swala la kusemeza. Lakini unaposemezana kwa sababu ukuu wake machozi anaanza kutoka, si ndio? Lakini sio kupauka pauka, payuka payuka. Bila kupeleka hoja. Njoo tusemeza Isaya mlango wa kwanza mstari wa 18 hadi 19. Haya, ukisoma hapo sasa, kabla hujasoma hapo mpaka nasema haya, ukisoma mlango wote anazungumzia dhambi ambazo zimetendeka, mambo ya kuzaa ovyo, kuzaliwa ovyo, sawa jamani, dhuluma juu ya mjane, yatima atendewi haki, sawa jamani, eh? Sasa sisi ametupa akili, tumekimbia kutenda. Nakumbuka tulichokifanya, sadaka tuliyotoa kabla ya kuingia kwenye mfungo. Nakumbuka yatima, wajana, nini? Okay. Lakini usiache kutenda. Amen. Naenda kuendelea kutenda. Amen. Ndipo nuru yake itakuwa kwa bazuka, ndipo kile kile kilizi leo. Amen. Lakini utaona mwanga ya haya mbeleni atakapofundisha. Na uhakika atakufundisha. Amen. Sasa jamani, sasa ukishafika, sasa ukishamaliza na haya, ndipo anasema njoo sasa. Sawa? Eh? Inaeleka vizuri hapo? Ndipo anaposema njoo sasa tuseme. Haya, njoo tusemezane. Asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Hapa ndio napata picha, kumbe dhambi zinakuwa nyekundu. Kumbe sio nyeusi. Anasema zitakuwa nyeupe kama theluji. Hebu fikiria kutoka nyekundu mpaka nyeupe. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Sufu ni manyoya ya kondoo weupe. Sawa? Zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema. Lakini ile nyingine inasema kama mkikataa, mtakula sasa taki sawa. Sawa, kuna anayekataa. Si ndio jamani? Yeremia 29 mstari wa 12 kuanzia 11 anasema, najua mawazo nayowazia nyinyi, mawazo mema, sio mabaya. Lakini anatoa angalizo la kufanya ili mawazo yake mema yapate kutokea katika maisha yetu. Sawa jamaa? Inaeleka vizuri kweli? Kwa Yeremia 29 anaanzia mstari wa 12 hadi 14 anasema, nani mtaniita, mtakwenda. Nani mtaniita, sawa? Mtakwenda. Kwa hivyo kuna sehemu ya kwenda, eh? Na kuniomba, kuna sehemu ya kwenda na kumuomba. Nani nitawasikiliza, nani nita, hajasema tajibu, nani nitawasikiliza. Msana ufata 13, nani mtanitafuta na kuniona. Kwa hiyo akaonekana maishani mwao. Mtakapo nitafuta, angalia, anatoa shaka. Mtakapo nitafuta kwa moyo wenu wote,
alisema nitawakusanya, maana yake atarejesha kilichochukuliwa mateka. Kama ni ndugu yake alichukua mateka, atamrejesha. Kwa hiyo anaposema njoo tusemezane, kumbuka damu ya Yesu. Sawa? Unapoenda kuomba omba kwa damu ya nani? Yesu. Tunaingia patakatifu kwa damu ya nani? Na hakuna dhambi ambayo unasema hii sasa imeshindikana. Dhambi yoyote ile inasameheka kwa nani? Kwa Yesu. Kuna familia unaweza kashangaa uchawi. Kaolewa mama mwingine hapo akasema hii uzao huu ndio ukuta usitaki kabisa. Uendelee. Akawafungia. Na nyinyi mkaamua kumtukana. Mkajua. Halo. Wewe cha kufanya tubu, sawa? Alafu na yeye mpeni, mlete kwa Mungu. Alafu kapo ingia kwenye maombi yale kwa kuangamiza, kusambaratisha. Pia hapo mkiitwa kwenda kuzika sio mbaya, sawa jamani? Maana walio wangikiwa kuokoka wataokoka tu, lakini akisha familia yake inaokoka. Haleluya. Kwa ni vema sisi tutengeneze na Mungu kabla ya maombi hata. Lakini maombi haya tunaomba kisha ingia ndani. Ndio maana ya tarehe 2 Januari kuendelea tunaomba tukiwa wapi? Ndani. Tarehe 1 amesema sherehekea. Chinja ng'ombe wako, mbuzi wako, nini kula. Cha kwanza kabisa, tambua umetenda makosa. Tambua umetenda na umemfanya au umemfanyia dhambi Mungu. Umemtendea uovu Mungu. Cha kwanza kabisa, tambua umetenda makosa na umemfanyia au umemfanyia umemfanya dhambi Mungu. Umeeleka hapo? Kwa kujua au kutokujua. Inaeleka hapo? Jamani, nimeweka. Cha kwanza wewe ndio kufahamu. Maana ukiomba basi kufahamu hakuna kitu. Hakikisha unaenda tutumie neno mbele, maana siku hizi tunasemaga before. Tunaomba kiongozi sana anakuwa mbele yako, sio ndani. Okay. Yuko ndani yangu, mbele yangu wote. Sawa jamani? Hii ni lugha ninayotumia. Hakikisha unaenda mbele za Bwana kwa kujitoa na kwa kujutia na kudhamiria kabisa kwa moyo wako wote na dhamira yako yote kuziacha dhambi zako, makosa yako na uovu mkuu unaotafuna familia. Unakumbuka Yeremia akasema katika Maombolezo 5:7, baba zetu wametenda dhambi lakini sisi tumechukua uovu wao, si ndio? Hawako lakini uovu unatembea katika dhambi. Unanisikia vizuri jamani? Okay. Hivyo kiri dhambi hizo na makosa haya pamoja na ya familia na ukoo, pamoja na ya familia na ya ukoo. Unaweza kuona, unanisikiliza, unaweza kuona familia kama hiyo inatawanyika, haina umoja, haina kushirikiana, wanauana, wengine wanaenda kwa ganga. Yaani kufichana wenyewe kwenyewe, wengine wana hasira, wengine wanarusha mkuki, wengine wanatafuta mwenzake kumuua, wengine hawajali wazazi wao, wengine hata mali za urithi, mali za nyumba zao, nyumbani kwao pale wanauza kiolela, wanabaguana, lakini mama ni moja, baba ni. Ujue kuna uovu ambao shetani anatumia sasa kuwafanyia hivi. Lakini akitokea mtu mmoja akatubia, umesikia jamani, usiruhusu baba yako akaenda jehanamu wala mama yako wala mtu. Inaeleka tena, ukifuata mfano wa Daudi na Danieli, ukifuata mfano wa Daudi na Danieli au Nehemia, ukisoma Nehemia 1 utaona alivyotubu kwa ajili ya Yerusalemu. Sasa wewe weki Yerusalemu, unaweka
jina lako, familia yako, ukoo wenu. Sawa? Inaeleka kila mtu. Baada ya kusema Yerusalemu, familia yenu ya matiko, unasema familia yetu ya matiko. Familia yetu ya njao, ya masawe, ya mboya, ya lweye mamu, ya lwagachuga. Eh? Sawa jamani? Eh? Ya chabu, unasukuma wenyewe pia wanachabu. Eh? Na wakulia pia wana manyinyi. Kama wangoni, wana nyoni, nyani, wakina punda. Unataja ukoo wakina mapunda, wakina nyoni, nyani. Kiwa mgogo pia utajua. Sawa jamaa, kwa usitaji Yerusalemu, taja weka familia yenu kwa inaeleka bila. Zaburi ya 51 Daniel alikoomba na Zaburi 61. Utaona Daudi. Zaburi ya 51 na Zaburi 61 utamwona Daudi anapoomba. Ilifika mahali Daudi akawa na ugonjwa wa zinaa. Na hajui cha kufanya. Naye pia aliomba rehema kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine mnaotaka kama maji na kupeleka Zaburi 69. Weka tu hiyo utapitia. Wengine kuonewa tu ni kutangatanga, kuna damu nataka kupiza kisasi. Mtu anaweza kuahidi kazi, lakini kama yule mwanamke anataka kulalia kwanza na kazi ya kuku. Unanisikia baba? Kwa sababu ameshajua huna kazi sana kuingilia kuhusu kazi. Takupa nini? Lakini anataka picha hapa alafu kazi ya kuku. Wanaweza kukua na magonjwa ya zinaa. Au ukimwi. So shetani anatafuta. Kwa hiyo usiwe rahisi. Wangapi mnanisikia? Nile kivunjika sio rahisi sana kupatikana, si ndio? Okay. Danieli 9, utaona Danieli anapoomba. Sasa angalia mfumo huo Daniel anavyoomba. Na maombolezo tano kaangalia. Inaeleka vizuri hapo. Danieli naye aliomba rehema na urejesho kwa ajili ya Yerusalemu. Wewe badala ya kutaja Yerusalemu kama nilivyosema, taja familia yako, jina lako na hatima yako ya kiungu. Sawa? Na hatima yako ya kiungu. Huu ni wakati muhimu sana wa kuzijutia na kuomba toba na rehema kwa ajili ya dhambi zako na makosa na uovu wako na familia yako na ukoo wako kama unamfahamu. Kumbuka wewe ni mzao wa Ibrahim. Sawa? Hivyo hakikisha unachukua muda wa kutosha. Naweza kuwa siku nzima kuombea hilo. Lakini hasa omba usiku. Omba usiku. Hasa usiku ndipo fanye maombi haya. Usiku. Saa 5 kuendelea saa 6. Saa 8 kuendelea saa 9. Saa 10 kuendelea saa 12. Tulisiwe badala saa 12 au. Sawa jamani? Saa 3 asubuhi kuendelea. Saa 5 maisha ni leo, sindio? Iwe mchana iwe usiku. Ikikuwa vyema usiku. So kuna utulivu wa ndani. Mchana kuna mambo mengi. Naelewa hapo. Na jambo hili ndio ufunguo. Kwa ni vyema udhamirie mpaka tarehe 31. Naingia hapo. Inaelewa? Kwa sababu utakumbuka hili, wengine mna hasira. Hasira, kuna kitu kimeweka asili.
uchungu. Uchungu umekuja kwa sababu gani? Sasa asira sio sababu. Nikiweza kutoa kilicholeta uchungu, nitatoa uchungu, nitatoa na asira, si ndio? Inaeleweka jamani? Angalia hili jambo. Kiri. Kiri na kutaja dhambi husika. Moja baada ya nyingine. Usiombe tu kama vile unamfunika kikombe mwanaharamu apite. Taja moja baada kiri na utaje. Ni uongo, ni uzunifu. Taja. Na uliyefanya naye, ulikuwa unajua, sema nilikuwa najua. Akili zangu nilikuwa najua. Unachokifanya. Lakini najikutaga nafanya. Wangawa nasikia. Usijifanye kama unajirembesha mbele za Mungu. Mwelezea najua. Anachotaka uwe mwazi ya kusaidia. Ni maana daktari ukienda unamwelezea, si ndio? Tena unafunua na makalio yako na chombo. Sasa Mungu je aliyekuumba. Mwelezee ili aweze kusafisha, kutakasa na kuondoa hilo tatizo. Mwambie asipatilize kwenye uzao wako. Asipeleke kwenye kazi yako, asipeleke uovu kwenye uzao wako. Aliondoe kabisa machoni pako na machoni pako lisionekane. Alifute kabisa. Unanielewa vizuri? Sio swala kusamehewa, unaweza kusamehewa lakini kapatilizwa. Tunaona kina Daudi. Daudi alisamehewa, si ndio? Mtoto wake Solomon hapo kwenye kundi lile la dhambi nne zile. Amezaliwa damu yake, lakini angalia. Na Solomon mwenyewe ni mke, ni mama yake ni mke wa Uria, mke wa mtu. Daudi akazaa na mke wa mtu. Kuna wake wanne pale. Kuna Tamari, kuna Rahabu, kuna huyo mama yake Solomon. Bathsheba. Ni mke wa mtu. Wacheni kujivuavua mbele za watu na watia mnatia wa watu wapaka mafuta atiani. Yani, akaenda kaoga dharani uchi kama wanaoga ziwani mwani. Daudi akaona yuko nyumbani peke yake, akujizuia. Mwanamke ni mzuri, akasema, leteni. Na mama alipo kuja kalegea mbele ya nani? Ya mfalme hakukataa. Biblia si vijasema alikataa. Na kuna wanawake hivi mbele wapaka mafuta wanajilegeza. Wangapi mnanisikia? Hivi mnanielewa zira. Ukija kanisani vaa vizuri. Akiwa, yani nisikilizeni, najua mnapenda kujificha. Mimi hapa pia nahisia. Wangapi mnanisikia? Unakuja hapa, nikiwa hapa niko juu. Umevaa kimekaa huku mpaka unataka uweke na kangu funiki. Sasa kama unajua nguo yako ilikuwa na funiki, unatikia funiki, unakuja kwa nini kifuniki? So vaa ile nzuri. Na wengine mnavutaka, eh? Kwa hizo bisi pingi na baba choki hapa na tupa chui. Naeleza kwenye yule makanisa pia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anafanya hivyo kwa makusudi, si ndio? Ili pia ni pepo lingine limekuja kanisani. Daudi alikamatwa hivyo ni mpaka kwa mafuta nani? Mfalme na kalipa mara ngapi? Na familia yake. Huyu mwanamke na kazaa naye mimi, yani mimi Mungu ananisajabisha. Tena eti huyo ndio kinachompendeza Mungu kinatoka. Kuna Ruti pia. Wao wanawake wane ni hatari, lakini Yesu ametoka kwenye hiyo damu. Alafu kiona mmoja aliye mpaka Yesu mafuta alikuwa ni Maria Magdalena, changodoa wa jiji lote. Yaani yeye anachukua dhahabu. Mwangalie, hivi wewe unaniwaje? Tofauti kile mama ni. Na yeye mama yake mzaliwaje? Ni maana Tanzania kipima DNA, sio Tanzania tu, Afrika hii kipima DNA za mtoto. Unaweza kashangaa sio watoto wako. Sasa wale waovu wamekuja kuchanganya DNA na hiyo chanjo ya nini? Ya nini na hiyo? Ya corona. Ili sasa uhalifu endelee kama kawa. Yaani wao wako kinyume na Mungu. Ndio maana hata wakati wa corona waliangalia kanisa. Sasa wakasema tufunge na shule. Lakini kitu natafuta ni kanisa. Na wachungaji nao wamekubali na kuuzwa corona ni mchungaji kwa mchungaji wapo. Silence. Ni maana Mungu anainua manabii vicha. Amen. Na hata hichi. Ni kweli sema. Hichi pia inahitaji kiongozi kicha anayemcha Mungu. Amina.
Uwezi kasimama ukakataa korona na wanaela zao. Kama uwezi sio kichaa. Kwa hiyo ni bora saa zingine mkaombea. Lakini sio vizuri kuiba kuni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bora kuombea kiongozi wa nchi na pia na mimi msiniache. Maana mimi ninampaka kiongozi wa nchi mafuta. Sio kuombea hapo na chini mimi zaidi. Taelewa tukapokupewa kusa kesho. Usisahau na tuwe mwenye. Taja dhambi zako kwa majina. Mwana nisikia. Kwa majina. Hasa dhambi na uovu wa ngono. Uasherati na uzinzi. Iwe kwa mawazo, fikra, kwa macho, au kwa kutenda. Inaelewa? Unaweza kuangalia picha za uchi. Pepa atakuingia, atakupelekesha. Utakuwa unapiga kunyeto. Unajichua mwenyewe na wake wewe. Hiyo ni dhambi kupita dhambi zote kwa sababu wewe unamwaga kama wale wakutumia kondomu. Kaulize mwana wa nani wa Yuda. Alikataa kumwaga ndani akamwaga nje. Aliwawa. Ni wale wakutumia kondomu. Mungu anawaua. Mwanzo 30 ngapi? Na nane au 37 utajua wenyewe. Urais aliposema mkazae mkaongezeke. Sio vibaya lakini pia mambo ya uchumi yaweko hivi. Si ndio? Mimi siwezi kumwombea kiongozi wa taifa. Na siwezi kuacha kuombea viongozi maana wako kwenye nafasi hiyo. Ungapi unanisikia? Ukiacha kuombea, umetenda dhambi kwa Mungu. Na unapoombea ndipo nafunuliwa. Unapoenda kuomba rehema na toba, utashangaa unayofunuliwa. Utafunuliwa mambo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo unafunuliwa yomba rehema. Marko 7 anza mstari wa 19 mpaka 25. Marko 7 mstari wa 19 hadi 25. Wagalatia 5 mstari wa 19 hadi 21. Tupie utaona zipo. Sawa jamani. Inawaingia. Usiweke jifanye umeokoka kwamba mambo haya yatokee. Unakuja kanisani kwa sababu unajitenga na majaribu. Wangapi mnanisikia? Wale wasiokuja kanisani wao washajiachia na uwezo wa dhambi zao. Naonyesha kukubaliana na shetani. Omba Mungu Baba. Maombi yanapelekwa kwa nani? Kwa Mungu Baba. Kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Unaomba kupitia nini? Damu ya Yesu. Kwa maombi kama haya shaka payuka. Ni maombi ya utulivu. Ukisemezana naye kutoka moyoni mwako na moyo wako. Ndio maana nikasema usiku, sawa? Kwa sababu watu wengi wamelala na vitu vingi, si maraji yanaungua, si watu wakaja, si nini. Na pia omba Mungu Baba kwa jina la Yesu, kwa njia ya damu ya Yesu, msamaha na rehema kwa ajili ya kila dhambi moja baada ya nyingine. Kwa ukisema hata maombolezo 5, utaona anapotaja dhambi moja baada na hiyo dhambi imesababisha nini, utumwa nini, imesababisha nini maishani mwako, na kama unajua Biblia inasababisha nini, elezea maisha yako yalivyo, nyumba yako. Unasikia vizuri jamani? Nyinyi wenyewe mtashuhudia mambo. Na kabla jingine ile maombi ya tarishi. Najua shule zinaenda kuwa nyingi 2021. Inaingia tu hapo. Baada ya kufanya hivyo, amini Bwana amekusamea dhambi zako zote kama alivyoahidi katika neno lake. Tubia dhambi zako zote kama unataka kupokea upenyo wako na majibu yako katika hilo lango la 2021 Januari mosi 2021 kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Hili jambo litaweka ujasiri na msingi kwa ajili ya yote tutakayoomba na kufanya kabla ya mwaka mpya na baada ya kuingia katika mlango ya mwaka mpya 2021 kuendelea.
magoti yako na kutubia na kuomba rehema. Fanya jambo hili vizuri sana kwa kudhamiria. Usisahau dhambi za siri za moyo. Usisahau dhambi za siri za moyo. Hasa makuu kati ya hayo yametajwa katika Wagalatia 5:19-21. Wagalatia 5:19-21. Utaangalia ni hayo, ulevi huko humo, kila kitu. Hayo ni miongoni, sio dhambi zote, lakini miongoni dhambi kuu za moyo. Sawa? Au Marko 7 pale mstari wa 19. Kuendelea pia Marko 7. Ni dhambi za moyo. Mpaka 21 pia. Marko 7:19. Inua mikono yako mbinguni. Kusema eli. Kwa damu ya Yesu. Na kwa jina la Yesu. Funguka kwa ajili yangu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kama uzao wa Ibrahimu. Na nena haya. Kwa jina la Yesu. Nawe enchi. Funguka kwa ajili yangu. Kalete mema kwangu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Baba. Naja kwako. Mimi mwana wa mjakazi wako. Niliye wa Yesu Kristo. Uzao wa Ibrahimu rafiki yako. Kwa wingi wa rehema zako na fadhili zako ukanirehemu, ukasikie maombi yangu nitakayoomba sawasawa na maagizo yako ambao umempa mtumishi wako nabii wako ametuelekeza. Asante Baba, nimepokea maagizo yako kwa furaha ya moyo. Asante Baba. Roho Mtakatifu, unisaidie kuomba. Maana sijui nipasavyo kuomba. Katika haya maagizo yote. Fungua macho yangu. Zibua masikio yangu. Unitie kima ya moyo. Ya kupambanua. Ya kujua. Ya kufahamu. Namna ya kuingia. Mbele zako. Ee Mungu Baba yako. Katika jina la Yesu. Na namna ya kutoka mbele zako. Katika maombi haya. Mimi ni wakwako. Mimi ni wakwako. Asante Baba. Umeamuru niokolewe. Na umeniokoa kwa neema. Kwa njia ya imani. Baba asante. Kwa damu ya Yesu. Na kwa jina la Yesu. Ninajitiisha kwako. Nafsi yangu, roho yangu, mwili wangu, mawazo yangu, fikra zangu, tabia yangu, dhamira yangu, maamuzi yangu, nayaleta kwako, maneno yangu, hisia zangu, mazingira yangu, nayaleta kwako, maana kuna kilichofichwa machoni pako. Ndio maana nikasema, kwa wingi wa rehema zako, na kwa wingi wa fadhili zako, na kwa sauti ya damu ya Yesu, ukanirehemu, ukanifadhili, ukanioshe, ukanisafishe, ukanisikilize, ukanirehemu. Baba asante. Asante. Kwa kuwa wanisikia, na hata sasa wanisikia, katika jina la Yesu. Amen.